Karibu sana kwenye channel yangu, mimi naitwa Zaidi Gumero. Kwenye channel hii na share na masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Nilipata nafasi ya kushiriki kwenye kipindi cha Kivukoni kwa mara nyingine ambacho kinaruka kila siku ya Jumamosi mida ya saa 10 katika redio ya Timesfm Radio 101.5 hapa Dar es Salaam. Na kipindi hiki cha Kivukoni kina kipengele ambacho kinaitwa Tukae, ambapo nilipata nafasi nyingine ya kuweza kutoa elimu kwa wasikilizaji wao kuhusiana na mada ambayo iliandaliwa ambayo ni tabia zinazozuia mafanikio. Nikaona si vibaya nikishare na watu wengine kupitia channel yangu. So kama umekuwa na tatizo hili ambalo unafanya kazi kwa bidii sana, unajituma sana kuhakikisha kuwa unafanikisha au unapata mafanikio katika kile ambacho unachokifanya, lakini bado unaona mambo hayaendi, then kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakuzuia kutofikia mafanikio ambayo unayahitaji, ambayo ni tabia kadhaa ambazo mimi nimezelezea chache tu ambazo lakini zipo nyingi sana ambazo zitakusaidia wewe kuziondoa ili uweze kufikia mafanikio ambayo unahitaji. So ni tabia zipi hizo? Coming up right after this. Hebu tukae. Na tumekaa kweli. Na tumekaa. Brother, mambo vipi once again? Uko vizuri. Nazel Gomelo, ili ni jina lako kabisa? Hapana, jina langu kabisa ni Zahir Haji Omari. Ila Gomelo lilikuja sehemu ambayo naotokea, so wakati nakuwa ndo ikazoleka hivyo, Zahir Gomelo, Zahir Gomelo. Okay, kwa hiyo mtu akikuita Gomelo haina shida. Ndio jina ndio unaona julikana sana kwa jina hilo, yes. Gomelo. Gomelo, yes. Hiyo ni nickname wanasema. Maana yake ni jina la kijiji hilo. Gomelo. Okay. Ni jina la kijiji. Sawa. Zahir Gomelo, twende moja kwa moja kwenye topic yetu leo hapa kwenye Tukae. Sisi leo bwana tunataka tuzungumzie tabia zinazozuia mafanikio. Unajua vijana tumekuwa na vitu vingi sana, mambo mengi sana ambayo yanatukabili. Unakuta mtu, mimi kwa nini sifanikiwi? Pengine hapo kumbe kuna tabia nyuma yako ambayo inafanya usifanikiwe. Umenielewa? Lakini pia kuna marafiki pia ambao wanafanya wewe usifanikiwe. Lakini leo tunataka tuzijue tabia zipi ambazo nafanya watu wasifanikiwe. Tuanzie hapo. Yes, kwanza ni topic nzuri sana ambayo mimi binafsi nilifanya kabla na okay. Pia ni changamoto ambazo mwenyewe chai kujiuliza. Sababu okay, kila mtu anahitaji mafanikio, right? Unahitaji mafanikio, mimi nahitaji mafanikio, wanahitaji mafanikio, sote tunahitaji mafanikio. Lakini katika mafanikio kuna tabia, kuna certain behavior au pattern fulani ya tabia ambayo imejificha ndani yake. Ambapo kama ukiweza kuzifanyia kazi vizuri, then unaweza kufikia ile mafanikio ya kitu ambacho unachokihitaji, labda kwenye malengo yako au labda kwenye kazi yako au kwenye kitu chochote ambacho unachokifanya. So kuna certain behavior, pattern fulani ya tabia ambayo ukiweza kuzicombine vizuri, kuzifanya vizuri, ambazo ukazitoa, kwa sababu tunasema ambazo unazozuia ukazitoa katika maisha yako, then unaweza kufikia lengo ambalo umejiwekea na kufanikiwa katika kile ambacho unachokifanya. Zahil, unajua kuna baadhi ya wanakivukoni hawaelewi nini maana ya tabia. Tabia kama tabia, unaweza kutufahamisha hiyo? Nadhani ni kitu ambacho wewe unakifanya kila siku. Okay. Inaweza kuwa ni tabia pia, kitu ambacho unakifanya mara kwa mara kila tabia siku. Tabia na mazoea ni sawa. Lifestyle yako ni vitu vitu tofauti. Okay. Yes, ni vitu vitu tofauti. Sema kile kitu ambacho unakuwa kwenye lifestyle yako kila siku, daily routine yako, kuanzia unapoamka, what you do, mpaka unapoenda kulala. Yeah. Yes, so ndani unakuwa na vitabia fulani ambavyo ndio vinajenga maisha yako. Okay. So kama una tabia zile ambazo ni positive, then that means utakuwa na maisha ambayo ni positive. Kama utakuwa na tabia zile ambazo ni negative, kuanzia siku yako inapoanza mpaka inapoisha, mpaka unapoingia kulala, maisha yako yatakuwa ni negative hivyo hivyo. Kuna watu ambao wanaishi kwa staili hiyo. Sawa, yes. Tuendelee. So tabia, naomba niongelee tu tabia tano kwa leo. Okay. Tabia kwa haraka haraka, tabia tano ambazo zinazuia mafanikio na ni tabia ambazo mwenyewe nishe kupitia pia, ambazo nimejitahidi sana kuzitoa. Okay. Ili niweze kufikia lengo katika lile ambalo nimeliweka. Na kitu cha kwanza ambacho tuangalie kinaitwa, kitaalamu kinaitwa procrastination. Lakini tuweza kutafsiri kinaitwa procrastination. Procrastination. Okay. Ila tunaweza kutafsiri kwa kusema kwamba ni kuacha au kuahirisha, ni kuacha au kuahirisha kile ambacho mtu anakuwa anachokifanya. Okay. So kuna kuacha au kuahirisha.
chukulia mfano kuna kazi fulani ambayo ulikuwa unaifanya labda katika siku yako, au kuna jambo fulani ambalo ulikuwa unatakiwa kulikamilisha, lakini kuna ingia tabia procrastination ambayo unaweza kukata kile kitu ambacho unachokifanya na kuingia kwenye vitu vingine, right? So hii maana yake ni kuacha kuahirisha jambo au kufanyia kazi malengo yako. Mtu ambaye anakuwa na tabia hizi mara nyingi anaweza kishia kuwa mvivu, anaweza kishia sio mtu ambaye anaweza kuwa consistency, anaweza kishia mtu ambaye anakuwa hawezi kumaliza yale ambayo umeyapanga katika malengo au katika kazi zake za kila siku. Chukulia mfano tu sasa hivi, hata mwenyewe anaweza kaa na kutokea. Mwenyewe binafsi anaweza ikatokea. Mara nyingi ni kitendo ambacho kinakuja subconsciously, niseme kitu kama hiko. Unaweza kaa una kazi fulani ambayo unataka kuifanya. Umeweka labda laptop yako mbele, labda unataka kuandika script au unataka kuedit, tuseme hivyo. Then all of a sudden kunakuwa na distractions, vitu ambavyo vinaweza vikakutoa katika focus ya ile kazi ambayo unaifanya. Let's say labda unafanya kazi, kuna simu yako pembeni, au labda kuna kitu ambacho kinaweza kakaingia katikati ya kazi yako ambayo unaifanya. Then wakati una concentrate kwenye kazi, all of a sudden unatoka kwenye kazi, unaingia labda kuchezea simu. Let's say ukapata notification labda Instagram, au ukapata notification ya message, unahama katika kazi ambayo unaifanya, una concentrate kwenye kuchat au una concentrate kwenye notification ambayo umepata kwenye Instagram au Facebook au Twitter. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapoteza muda wako mwingi katika kile ambacho unataka kukifanye, unaweka ule muda katika kitu kingine. Sasa hii inaweza kukuchukua, ulikuwa na lengo labda ulikuwa na schedule napenda kuongelea ku edit kwa sababu ndio vitu ambavyo unafanya. Ulikuwa una schedule labda ya ku edit labda kwa masaa mawili. Sawa, hiyo ndio uliplan hivyo. Lakini ukajikuta baada ya kuwa na distraction ya notification kwenye simu yako, ukajikuta unapoteza nusu saa nzima katika simu yako baada ya kurudi kwenye swala la ku edit. So hiyo ndio ambayo tunaita distraction. I mean procrastination. Unahairisha kufanya lile jambo ambalo ulishalipangilia, unaenda kufanya jambo lingine ambalo alikuwa katika schedule yako. So ni kitu kama hiko, mara nyingi kama unatumia muda wako sio vizuri katika kile ambacho ukupanga, that means ile muda au muda ambao uloinvest kwenye kitu kingine unapotea baada ya kufanya kitu cha muhimu ambacho kinaweza kukupeleka kwenye mafanikio ambayo unahitaji. Natulia tu mfano, wakati naanza kufanya kazi za kuwa YouTuber and all kind of stuff. Nafanya kazi za kuedit, then all of a sudden naweza kani natoka pale kwenye kuedit naingia kwenye masuala mengine ya simu. Nilikuwa najikuta nashindwa kuupload kazi zangu kwa muda, nashindwa kuwa consistent kwa sababu ya kuwa na hichi kitendo cha procrastination. Watu wengi wanaweza hili naweza kaa natokea, lakini mtu mwingine anaweza kaa afahamu ni nini ambacho kinasababisha hicho. Lakini mara nyingi inakuwa tu, yaani unajikuta tu upo katika hali hiyo. Kwa jinsi gani unaweza kuondoa hii procrastination ili uweze kufikia katika lengo na mafanikio ambayo unahitaji? Unapoanza kufanya kazi, jaribu concentrate katika kazi ambayo unaifanya. Na jaribu kuondoa distractions zote. Distraction ni vitu ambavyo vinaweza kukutolea umakini katika katika kazi. Kiwezekana kama simu zima. By the time uitumii zima. Au kama labda kuna unatumia simu yako sababu na mwingine anaweza kanatumia labda internet ya simu yake kwenye laptop, basi zima notifications zote ambazo zinaingia katika simu yako ili uweze concentrate kwenye kazi ambayo unaifanya. Ni muhimu sana kwako ambayo inaweza kukufikisha kwenye mafanikio ambayo unahitaji. Yes, hiyo no point ya kwanza ambayo inaitwa procrastination, kuacha au kuahirisha. So ukiweza kuzuia hiyo tabia, that means unaweza kuwa consistent na unaweza kufikia katika ukafikia lengo au kufikia mafanikio ya kile ambacho unakuwa unakifanya. Ndio. Twende kwenye tip ya pili au point ya pili ambayo hichi ni tatizo kubwa sana ambalo watu wengi wanakumbana nalo, ili ni uoga wa mafanikio. Tunaita fear of failing. So unapokuwa na uoga wa mafanikio, kwanza utakao fahamu kwanza, failure is the mother of the success. Ina maana kwamba kufeli ndio mama wa mafanikio. Kwa hiyo utapoogopa kufeli katika chochote kile, katika biashara, katika kazi, that means unayakimbia mafanikio ambayo unahitaji. Kwa hiyo labda unaogopa kuinvest kwenye biashara fulani kwa sababu tayari usha set mind yako kwamba utakuja kufeli katika hiyo biashara. Na labda ni biashara ambayo uko unategemea na una imani kabisa inaweza kufikisha katika mafanikio ambayo unayataka, lakini unaacha kufanya hiyo biashara kwa sababu ushai set mind yako au mindset yako kwamba utakuja kufeli katika hiyo biashara kutokana na uoga ambao ulikopo nao. Sasa uoga huu unaweza kuwa na staili nyingi. Unaweza kuwa uoga ndani kwa ndani yako mwenyewe unapigana na nafsi yako, au unaweza kuwa ni uoga ambao ule wa nje sasa kwa watu wengine. Unakuwa uoga wa watu wengine. Una kitu ambacho unataka kukifanya, nampelekea Mr. Casanova kwa ajili ya kunishauri au kwa ajili ya kunipa mwongozo wa kile wa lile jambo. Lakini sasa huyu mtu ambaye ulompelekea hilo swala sio mtu sahihi, anaweza akakushauri ndani yake akakuwekea uoga kwamba huwezi kufanikiwa katika hilo. Unafanya hii haiwezekani. Inawakuta watu wengi sana hiyo. Unaona, kwa hiyo ile na kujengea sehemu husika ambayo unataka kufanya kile kitu. Unajikuta kwamba unaanza kuogopa naye, unashindwa kuanzisha hiyo biashara au unashindwa kufanya kitu ambacho uko na kiamini kwamba kinaweza kuletea mafanikio. Right? So, yeah.
fear of failing. Ukiweza kuiondoa hiyo, unaweza kufikia mafanikio ambayo unahitaji. Uoga mafanikio. Na tuende kwenye tipi ya tatu, ni kutojifunza. Nadhani nilichozungumzia tena wiki iliyopita. Tunarudi pale pale kwamba dunia inabadilika kila siku. Mambo yanabadilika kila siku. Kwa hiyo na wewe mwenyewe lazima uweze kubadilika. Kama kuna innovation na technology inafanyika, kama kuna innovation ya biashara inafanyika, ina maana lazima na wewe mwenyewe uweze kujiupdate kila siku. Uende nayo sawa. Yes, uende nayo sawa kwa kusoma vitabu. Na kusoma, unaweza kuwa umesoma labda upo uko shule, vyuo umemaliza, lakini ukaja kwenye maisha ya kawaida mtaani, kuna vitu ambavyo unatakiwa ujiongeze, ambavyo mara nyingi unaweza kukuta kwenye vitabu, kwenye article mbalimbali, ili uweze kujiupdate na kuweza kufikia mafanikio ya kile ambacho unachokitaka. Mara nyingi kama unataka ujuzi wa jambo ambalo unalifanya, lazima ujiongeze, uongeze ujuzi, uongeze maarifa, ili uweze kufikia lengo la kufanikiwa katika kile ambacho unachokifanya. Na jambo la nne au tipi ya nne ni kuacha kutoa visingizio mbalimbali. Ushakufanya kazi na mtu ambaye mara nyingi anakuwa yupo serious katika kazi. Kama mnafanya kazi as a team, mna lengo fulani la kulikamilisha labda ndani ya mwezi, lakini all of the sudden kuna mtu mmoja au wawili wanashindwa kuwa serious na kazi. Yeah. Most of the time unaweza kuwa unatoa kazi labda kwao, unaweza kujikuta katoa visingizio, jana nilichoka, yeah, siwezi kufanya kazi, jana nilifanya hivi, unakuta ndo marafiki zako kweli. Yes, unakuta ndo marafiki zako kweli kweli. Kwa hiyo unajikuta mara kwa mara wanatoa visingizio. Visingizio vifisha kuwepo tu, that means unakuwa hakuna lengo ambalo litalotimia. Some most of the time wao hawajaweka ile nia ya kufanyia jambo ambalo watakiwa kulifanya. Na ndo maana kuna jamaa mmoja aitwa Benjamin Franklin alishakuzungumza kuwa if you really want something you will find a way, but if you don't want it you'll find excuses. Kwamba kama kweli unahitaji kitu lazima utatafuta njia, ina maana utaweka nia hicho kitu, lakini kama ukihitaji ndio utaanza kutoa visingizio mbalimbali ambavyo hivyo vinaweza pakurudisha nyuma katika lile ambalo unahitaji kukamilisha. Yes, akulifanya lili iweze kuletea mafanikio ambayo ulikuwa unayahitaji. So kama ni tabia hii unayo, jaribu sana kuiondoa. Ondoa visingizio, kuwa consistent na fanya kazi ambayo unatakiwa kufanya bila kuleta visingizio vyovyote. Muda wote kuwa focus kwenye kazi ambayo unaifanya, na usiwe na watu ambao, usiwe na timu ambayo mara nyingi inakuwa na visingizio mbalimbali, wanashindwa kukamilisha kazi kwa wakati. Yes, na tuangalie tipi ya tano. Yes, tipi ya tano, Yes, ambayo ni tipi yetu ya mwisho, ambayo ni kuacha kulalamika. Utapoweka watu wawili tofauti kati yule ambaye alofanikiwa sasa hivi na yule ambaye hajafanikiwa. Hawa ni watu wawili tofauti. Na utakuta kuna mmoja na tabia ya kutokulalamika. Kuna mmoja na tabia ya kuchukua hatua ya matatizo yake na ya kutafutia suluhisho. Huu ni yule ambaye alofanikiwa. Lakini most of the time unakuta watu wengine hawachukui hatua ya kusolve matatizo yao, kwa sababu muda wote wao ni watu wa kulalamika. Sio kufanya kazi na mtu ambaye analalamika mshahara mdogo, sijui maisha magumu, sijui hali imekuwa ngumu. Lakini yeye siku zote ni lawama mtu mdogo. Yeye ni mtu lawama mdogo, lawama muda wote. Baada ya kuchukua hatua, wezaka yeye analalamika, kuna wenzake ambao wanachukua hatua katika kile ambacho wanalalamikia, wanaenda mbele na kuyafuata mafanikio ambayo yanabaki nyuma, yanabaki nyuma kutokana na kulalamika siku zote. So kulalamika sio kitu kizuri. Chukua hatua. Suluhisha matatizo ambayo yanakukuta ili uweze kusonga mbele. Yes, hiyo ni tip ya mwisho ambayo leo nimeandaa kwa tip tano hizo, ambazo tabia ambazo unaweza kuzizuia ukaziondoa kabisa ili uweze kufikia mafanikio ambayo unayohitaji. Sawa, Kasenova, ngoja niwapitishe katika hizi tabia kwa haraka haraka. Akasema tabia ya kwanza ni kuacha ama kuhairisha jambo la jambo na kufanya kitu ambacho hujapanga. Yeah. Yaani badala ya kufanya kitu ambacho umepanga unafanya kitu ambacho hujapanga. Lakini cha pili, uoga wa mafanikio. Inabidi tuache uoga. Okay. Tuthubutu tufanye. Tatu. Na cha tatu, kutokujifunza. Tunatakiwa tujifunze kwa kusoma ama kwa mtu kumuona anavyofanya kile kitu, na sisi tukipata experience ndipo tufanye. Na cha nne ni kuacha kutoa visingizio. Kasenova, leo nasikia hili somo. Visingizio sivitaki. Mimi sina visingizio. Mwenzio mdemu anipagi visingizio. Mimi sina visingizio, dada mkuu. Sawa. Kusema lakini, za ukweli. Wewe una visingizio na unalalamika. Na hii ndo tabia ya tano, kasema kuacha kulalamika. Mimi. Utakiu kulalamika. Mimi mdemu, mdemu tunapatana kwa sababu alalamiki wala hana visingizio. Okay. Lakini cha mwisho na cha sita ambacho mimi najazia. Tuende, tukijifunza kwenda na muda, tutafanikiwa. Sawa. Brother Zahil Gomelo, tunashukuru sana kaka kwa muda wako. Tunashukuru sana. Nafikiri tumemaliza.
nafikiri wana Kivukoni pia wamepata kujifunza mengi sana kutokea kule Ilinga. Iringa kule tunapatikana kwa 92.5, lakini Mbea, wana Kivukoni wa Mbeya 95.3, lakini pia wana Kivukoni wa Dar es Salaam Pwani 101.5. Natumai umejifunza hicho ambacho umekisikia leo. Yes, na na uhakika kabisa utaenda kufanya kazi. So kama umeenjoy na umefurahia ili somo siku ya leo, then like hii video, na kama kutahili kufanya kazi, then like hii video, lakini pia niachie komenti yako kuhusiana hiki ambacho umekisikia, niandikie komenti yako kuhusiana na chochote kile. Lakini kubwa zaidi, swali leo ni tabia zipi kwako wewe ambazo umezigundua kuwa ni chanzo cha wewe kutofikia mafanikio ambayo unayataka? Ni kipi au ni mambo gani ambayo yanakuzuia wewe kutofikia mafanikio ambayo umekuwa unayataka? Niandikie kwenye comment chini, nitasoma kila comment na kujitahidi kujibu kila kadri ambavyo nitavyoweza. So niandikie comment yako, lakini pia usisahau kushare hii video kwa watu wengi ili wapate kujifunza zaidi, kwa sababu siku zote sharing is caring. So fanya hivyo, share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa, kuwa kwanza kupata taarifa kila napo upload video mpya. Utapata kila nini, I mean kila notification ya nini ambacho kitakuwa kimepanda kwenye channel yangu. So fanya hivyo, subscribe right now ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa kila napo upload video mpya. Usisahau kulike, usisahau comment, lakini pia usisahau kushare kwa watu wengine ili wapate kufurahia zaidi. Na utakapofanya hivyo ni njia pekee ya kuweza kusupport channel yangu ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, see you next time.